zikanipanda hisia. Nalipochuchumia maji yakatoka ameloua. Amenyeshwa na mvua. Kijana, mbona kuna mambo ya ajabu? Kilichofanya unipige hapo mimi nini? Yuko serious. Njoo. Anajiamini sana. Wewe ni maandazi tu. Onja. Ujue ladha yake. Sio kamaliza tu. Umenua kwa mama nani ya? Kwa mama Zubeda pale. Mbona hayana nazi? Alikosea kutia sukari, lete andazi langu. Ongea na watu vizuri. Sasa hivi mtaani hapa kuna machimbo mengi sana wanauza maandazi yenye nazi. Nashukuru baadaye.